Sanaa ya uchoraji na muziki imetajwa kuwa njia mojawapo inaweza kuelimisha jamii juu ya athari mbalimbali za mabadiliko ya tabia nchi na kusababisha uharibifu wa mazingira. Hivyo wasanii kutakiwa kuwa wabunifu katika sanaa zao kuhakikisha jamii inahamasika katika swala zima la kutunza mazingira yao kwa ustawi wa vizazi vya sasa na baadaye. Akimwakilisha mkoa wa Wilaya Ilala, Ngwila Buz Lubugija kufunga semina siku sita kwa wasanii wa uchoraji juu ya mabadiliko ya tabia nchi, afisa utalii wa Dar es Salaam Joshua Muhogoro amesema semina iliyoendeshwa kwa wasanii hao italeta chachu katika kubadilisha jamii juu ya masuala ya utunzaji wa mazingira. Jambo la pili ni washukuru washiriki wote ambao wameshiriki katika maonyesho haya ambayo yameonyesha jinsi ambavyo sanaa kwa maana ya kazi za wasanii zinavyoelezea mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sababu mabadiliko haya yapo na yana athari nyingi, na athari hizo zinasababisha madhara mengi kwa binadamu na viumbe wengine. Mratibu wa taasisi ya mtandao wa jinsia na mabadiliko ya tabia nchi Mariam Matui amebainisha mikoa itakayonufaika na mafunzo hayo na kusisitiza wasanii kuonyesha vipaji vyao katika kampeni ya kutunza mazingira. So lengo letu sisi ilikuwa ni kuona ni jinsi gani tunaweza kufikia hadhira kubwa ya Watanzania. Na tulitambua kwamba njia moja hapo ambayo ni sahihi zaidi ni kuweza kutumia sanaa. Tutaenda mikoa mingine mbalimbali kwa kuweza kuzungusha kazi za wasanii. Tumeanza na wasanii saba, kulikuwa na wasichana watatu ambao walipata mafunzo na vijana wa kiume wanne, lakini kwa ujumla zaidi walikuwa jumla wasanii 15. Na tunatarajia kwamba tutaweza kuendelea kutoa hii elimu kwa jamii zaidi, lakini pia kuchagiza vijana wengine pia waweze kujitokeza kuweza kuonyesha kazi zao, lakini pia kuweza kutoa hiyo elimu ya mabadiliko ya tabia nchi na jinsia kwa umma mkubwa zaidi wa Tanzania. Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema kuwepo kwa mafunzo hayo kutawasaidia kufanya vizuri kwenye vita ya kutunza mazingira. Kwa mfano katika bahari, itakuja kufika wakati miaka labda 20-30 ijayo, bahari itakuwa inajaa takataka nyingi kuliko hata samaki na viumbe hai. Kwa hiyo hizi picha zinamfanya mtu aweze kuogopa na kuchukua precaution au tahadhari dhidi ya uharibifu wa mazingira. Kama ni mwanamuziki, kama ni artist wa kuchora au kama ni mwigizaji, watumie sanaa yao katika kufikisha ujumbe kwa jamii ya kuhusiana na mazingira, ya kujali mazingira na mambo yote ya gender and the climate. Yeah. Haya. Mesikia Isiro Mafuru. Na jinsi ambavyo mambo yanapaswa watu wakisha tunza vizuri mazingira yetu ili tunufike nayo hapo baadaye. Naam, ni sisi wenyewe tunaoweza kuyatunza. Nimependa kuna picha chui. Yaani ikichora ukuta afu ibandikwa mlangoni mwako utaingia. Maana ni kama chui mwenyewe vile.